Nampongeza sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta to be able to delink maendeleo na siasa. Tulikuwa tumechoka kamwe ati mimi governor 001 nipange foleni ningoje William Ruto ati anakuja nimsalimie nimwambie leta maendeleo mimi namna gani bwana? Siwezi fanya hiyo. Ati nakaa hapo Mombasa Airport nangojea nini? William Ruto. Kufanya nini? Maendeleo siwezi fanya. Lakini saa hii Fred Matiang'i akiingia nitaenda kumchukua mwenyewe airport. Kwa sababu yeye ni technocrat. Yeye hataki siasa. Yeye anataka kufanya kazi kwa niaba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Si namna hiyo? So tutadilink hiyo. Na hiyo tunafuata. Mimi mwenyewe najua. And by the way, naambiaga watu wa Jubilee, shukuruni Raila Amolo Odinga sana. Kama si Raila tungewatia vumbi ile mtawa ihona. Wacha niwaambie. Si mimi nasemanga ukweli. Kama sio baba kusema ni handshake, ile vumbi ingekuwa hapa amutawahi nini ona.